Mara nyingi wakati wa kutathmini wazo lako la biashara, ni rahisi sana kuzingatia wateja wako na kuwasahau washindani wako. Wajasiriamali wachanga hufikiri kwamba kisa kuna soko la biashara anayotaka kuifanya, basi inaweza ikamsaidia kuwashinda washindani wake. Hii si kweli. Kama hukuzingatia washindani wako, ni rahisi sana biashara yako kufeli hata kama ina soko. Jiandae, tuingie kwenye somo letu. Karibu Nua Ubongo. Hii ni channel inayokusaidia kuweka maisha yako mikononi mwako, kukuwekea pesa mfukoni mwako, na pia inayokuongoza kuelekea kwenye uhuru wa kifedha. Hii ni sehemu ya 4 ya mfululizo wetu wa namna ya kuanzisha biashara inayoletwa kwenu kwa ushirikiano wa Financial Sector Deepening Tanzania. Jina langu naitwa Fred Swai. Bravo. Ni rafiki yako nitakayekuwa na wewe mpaka mwisho wa video hii. Lakini nakushawishi usisite kuwaita ndugu na jamaa ili tujifunze kwa pamoja. Mpaka sasa umeshachunguza yote unayohitaji kufahamu kuhusiana na wateja wako. Katika hii video tutachunguza sekta nzima pamoja na washindani wako. Huu ni muda wako wa kukusanya maelezo ya kutosha kuhusiana na biashara zinazofanana na hiyo biashara yako. Na pia ni vizuri kujifunza kupitia washindani wako. Haswa pale unapokuwa unabuni njia za kuwashawishi wateja wako waipende bidhaa yako au huduma yako. Kabla hujatathmini ushindani wako, ni vizuri zaidi kuchunguza mwenendo wa sekta unayotarajia kushughulika nayo. Tafakari mwenendo wa sasa na wa baadaye, na ni jinsi gani utaathiri biashara yako. Je, sekta inakuwa au inazorota? Je, una mtazamo wa nini kitatokea hapo mbeleni? Kwa mfano, unataka kufanya biashara ya kuuza samaki. Ni lazima uangalie sekta ya uvuvi nchini. Wizara ya Kilimo imetangaza uhaba wa uzalishaji wa samaki nchini. Kuna kanuni zozote zinazoweza kuathiri biashara yako? Tukibaki kwenye mfano wetu wa uvuvi, vifaa vya ufugaji wa samaki vitapungua bei kwa sababu serikali itapunguza kodi ili kuhamasisha sekta hiyo. Mfano mwingine, ukitaka kumiliki daladala jijini Dar es Salaam, lazima uangalie serikali ina mpango wa kupanua mwendokasi mpaka eneo lenu au kuna kanuni zozote zinazoweza kuathiri biashara yako. Mifano mingine unaweza kupata kupitia kwenye internet, kwa mfano kama Google. Lakini nakushauri usitegemee mitandao peke yake. Ila tu ni vema sana kama ukijaribu kutafuta watu wengi kadri ya jinsi unavyoweza mwenyewe, lakini hakikisha watu hao wanafahamu vizuri sekta unayotaka kujishughulisha nayo. Hata kama sio washindani wako, lakini waulize maswali mengi ili na wewe uhakikishe umekuwa mtaalamu katika hiyo sekta. Kama unafungua duka la nguo za wanawake, inabidi uwe mtaalamu katika hiyo sekta. Sio tu ni mitindo gani maarufu, lakini pia vitambaa nitavipata wapi, ni nani anaingiza kutoka nje, ni nani anashona nguo za wanawake, lakini pia ni shilingi ngapi. Hiyo itakusaidia wewe kuwa mtaalamu kwenye hiyo sekta. Baada ya kuelewa kinachoendelea kwenye sekta yako, lengo letu sasa ni kuangalia washindani. Ni muhimu kuwasoma washindani wako kwa sababu itakusaidia kuboresha huduma au bidhaa yako, hasa katika kutengeneza sifa na ubora wa pekee. Tunapozungumzia sifa na ubora wa kipekee, tunazungumzia kitu chochote kile katika biashara yako ambacho kinawavutia ama kinasababisha wateja waipende biashara au huduma yako, na si ya wale washindani wako. Kwa kuchunguza washindani wako, itakupa uelewa wa jinsi ya kutengeneza sifa na ubora wa kipekee katika hiyo bidhaa au huduma yako. Kwa mfano, kama unataka kufungua genge, una uwezo wa kujua kwamba wateja wanalalamika nini kuhusiana na washindani wako. Labda washindani wako wanafunga genge saa 2 usiku. Kwa hiyo kuacha genge lako wazi baada ya saa 2 usiku kutaipa biashara yako sifa na ubora wa kipekee. Kwa maneno mengine, kufahamu uwezo na udhaifu wa washindani wako itakusaidia kufanya uamuzi wa busara katika biashara yako, na haswa katika kuweka utofauti wewe na washindani wako. Sawa kabisa. Kwa vile sasa umeelewa ni kwa nini ni muhimu kutathmini wapinzani wako, basi tuone ni jinsi gani unaweza kufanya hivi. Napendekeza uweke pause kwenye video hii na ufikirie unadhani ni jinsi gani unaweza kufanya utafiti wa washindani wako kabla ya kuendelea. Kuna zoezi la hatua 2 linaloweza kukusaidia kufanya hivyo. Kitu cha kwanza, orodhesha washindani wako wote katika eneo ambalo unataka kufanya biashara. Anza kwa kuangalia wale washindani wakuu. Hawa ni wale ambao unashindana nao kupata wateja. Kwa mfano,
Unataka kufungua duka lako la ushonaji. Washindani wako wakuu ni wale washonaji ambao wapo katika eneo lako la kazi. Kitu cha pili, angalia washindani wasio wa moja kwa moja. Ninapongelea washindani wasio wa moja kwa moja, nazungumzia hizi ni zile biashara ambazo hushindani nazo moja kwa moja, lakini mnashindana kupata pesa za wateja. Tukiangalia mfano uliopita wa duka la ushonaji, basi tutagundua kwamba washindani wako watakuwa ni wauza mitumba au maduka ya nguo. Kitu cha mwisho, angalia biashara ambazo sio washindani wako kwa sasa, lakini kuna uwezekano mkubwa wa wao kugeuka kuwa washindani wako wa baadaye. Kwa mfano mitumba ikipigwa marufuku, wauzaji kutoka Kenya wanaweza wakahamia Tanzania na kutafuta soko jipya. Ukishawatambua washindani wako wote, kinachofuata sasa ni kutambua uwezo na udhaifu wao. Kumbuka, uwezo na udhaifu wao. Anza kwa kufikiri ni wateja gani wanaonunua bidhaa au huduma zao. Na je, ni kwa nini wanazinunua? Pia ni vizuri kufahamu wateja wanalalamika kuhusiana na vitu au mambo gani. Labda ni bei, thamani ya huduma au bidhaa, huduma kwa wateja au urahisi wa huduma. Pia ni vizuri kufahamu ni kitu gani kitakachotofautisha bidhaa yako au huduma yako na ya washindani wako. Ni vizuri kuzingatia uwezo na mapungufu yanayotambulika kwa mteja na yale yasiyotambulika. Hii ni kwa sababu mtazamo wa wateja wengi ni muhimu sana kuliko ukweli. Bidhaa au huduma inaweza kuonekana ya bei ya kawaida kabisa ukiangalia na gharama uliotumia kuitengeneza. Lakini kwa mtazamo wa mteja mwenye kipato kidogo au asiyeelewa gharama ya utengenezaji wa bidhaa yako au huduma yako, anaweza kaona ni ghali. Bidhaa au vifaa vinavyotengenezwa kwa mikono vinaweza vikaonekana ni ghali sana, haswa kwa mteja asiyefahamu kwamba vifaa vinavyotengenezwa na mikono au bidhaa zinazotengenezwa kwa mikono vina ubora zaidi. Kwa hiyo kama una mpango wa kuuza bidhaa zinazotengenezwa kwa mikono, matangazo yako ya biashara yalenge kuwaelimisha wateja wako kwamba ingawa bidhaa yako inauzwa kwa bei ya juu, ina ubora zaidi na inastahili kununuliwa kwa bei hiyo. Ni wazo zuri kuonyesha uwezo na udhaifu wa washindani wako kupitia mfumo wa jedwali. Halafu cha kwanza, andika majina ya washindani wako wote kwenye jedwali hilo. Katika hilo jedwali, tenga maeneo ya kuonyesha vipengele muhimu katika biashara zao. Vipengele hivyo vinaweza vikawa bei, thamani ya huduma au bidhaa, muonekano, eneo la makazi, mbinu za mauzo, mihimili ya biashara, uhakika wa upatikanaji wa huduma au bidhaa na vitu vyote vinavyohusiana na biashara zao. Halafu katika hilo jedwali, tumia rangi tofauti tofauti kuonyesha uwezo na mapungufu yao ili vikusaidie katika uchambuzi wako. Kwa mfano, unaweza kugundua kwamba washindani wako wana huduma bora ama bidhaa bora, lakini huduma kwa wateja sio nzuri. Hilo ndio inabidi liwe lengo lako. Lengo lako ni kuwa na huduma bora kwa wateja. Unavyozidi kujitofautisha na washindani wako, ndio unavyozidi kujipa nafasi ya kupata wateja wengi zaidi. Hili ni zoezi la kufanya katika safari yako yote ya ujasiriamali. Usisite kuuliza maswali. Ni vizuri uendelee kubuni njia za kuboresha huduma au bidhaa zako. Kwa mfano, usipoboresha huduma au bidhaa zako, unahisi nini kitatokea? Kitakachotokea, watatokea washindani wengine ambao watatumia huo udhaifu wako wa kutokubuni njia mpya kujichukulia wateja wako. Kitu cha mwisho cha kukumbuka ukiwa unachunguza washindani wako, jitahidi kufahamu gharama zao za kuendesha biashara, kwa sababu mpo kwenye sekta hii. Moja, kufahamu gharama zao inakusaidia wewe katika kupanga mahesabu yako pale wakati wa kutathmini wazo lako la biashara. My friend, tumia mbinu hii kuwa ndege wawili kwa jiwe moja. Kuna uwezekano wa kushindwa kupata hizo gharama, lakini kama ukiwa mjanja, una uwezo wa kukadiria. Ukiwa unakadiria, unaweza kujiuliza maswali yafuatayo. Labda kodi yao ni kiasi gani? Wanatumia vifaa gani? Gharama ya kununua na kutunza vifaa ni kiasi gani? Wanatumia vifaa gani? Mpaka hapo utakuwa umeshafanya uchunguzi sahihi kabisa wa ushindani katika sekta yako kwa ujumla. Vyema sana. Lakini bado hatujamaliza kazi. Sasa ni muda wako wa kuanza kufikiria mahesabu. Kama wazo la kufanya mahesabu linakutia wasiwasi, hauko peke yako. Lakini tunafanya biashara si ili tupate faida. Na ili kuendesha biashara yako kupata faida, si lazima tufanye mahesabu. Usiwe na hofu. Tutakwenda pole pole. Unaweza ukajikuta unafurahia hili zoezi. Kitu cha kwanza ni kuangalia ukubwa wa soko lako.
ama idadi ya wateja wanaweza kununua bidhaa au huduma yako. Hili ni kadirio tu. Lakini ni muhimu kwa sababu linakusaidia kujua kama wazo lako la biashara linaweza kukuingizia faida au lisikuingizie faida. Hii ni kadirio kwa sababu ni swala la uchunguzi na machale. Lakini maelezo uliyokusanya kutoka kwa washindani na wateja wako yanaweza yakakusaidia katika kukadiria. Ukiachana na ukubwa wa soko, ni muhimu kuangalia kama soko litapungua kadri muda unavyokwenda na ni vitu gani vitasababisha mazingira hayo. Kwa mfano, labda wewe ni mamalishe, halafu kuna ofisi inajengwa karibu yako. Inamaanisha soko lako litakuwa na itakulazimu kupanga mipango ya kukidhi mahitaji kulingana na ofisi hiyo itakapofunguliwa. Tuangalie mfano mwingine. Kama wewe ni mamalishe na unauza chakula kwa wanafunzi wa shule ya msingi, itakulazimu ujue shule hiyo unayolenga ina idadi ya wanafunzi wangapi na ni wanafunzi wangapi ambao wananunua chakula chako kwa siku. Kwa hiyo kama shule ina wanafunzi 1000, unaweza kuchunguza mamalishe wengine, halafu katika watoto 5, kama mmoja ana uwezo wa kununua bidhaa yako au huduma yako, basi soko lako lina ukubwa wa wanafunzi 200. Kama wewe ni mamalishe, uliyetambua soko ulilolenga ni ofisi zote zisizozidi umbali wa nusu kilomita, unaweza kukadiria ni idadi ya wafanyakazi wangapi waliopo katika hizo ofisi na kuamua kulenga kitengo gani. Kama unaweza kuwashinda washindani wako kwa ubora na bei ama zote kwa pamoja, utakuwa na nafasi kubwa zaidi kushika 10% za soko lako. Baada ya hapo, utakuwa tayari kabisa umeshakadiria idadi ya wateja utakaokuwa nao katika soko lako. Lakini bado hujajua kama itakupa faida. Kupata hayo maelezo, usisahau kuangalia video yetu ya Know Ubongo inayofuatia itakayokusaidia kutathmini na kufahamu kama wazo lako la biashara linaweza likakupa faida au la. Mpaka sasa unafanya vizuri rafiki yangu. Lakini ndio kwanza tunaanza. Kwa hiyo kaza mwendo. Pia kumbuka kwamba unapofuatilia mazoezi yote kwenye video hii inakujengea kuwa mvumilivu na mwenye nidhamu pale utakapokuwa mmiliki wa biashara. Asante sana kwa kuwa pamoja na mimi kuanzia mwanzo hadi mwisho wa video hii. Usichoke na wala usisite kuangalia video zetu zinazokuja na hizo zilizopita. Rudia, rudia, rudia. Washirikishe ndugu, jamaa na rafiki. Naitwa Fred Swai, waweza kuniita Bravo. Asante. Know Ubongo, maisha yako mikononi mwako. Imeletwa kwenu kwa ushirikiano wa FSDT.